kupenda. Amen. Tupigia Yesu makofi mazuri. Happy birthday dear Jesus. Happy birthday dear Jesus. Happy birthday dear Jesus. Happy birthday dear Jesus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jesus. Tupigia Yesu makofi mazuri. Pia jana tulikuwa na birthday ingine ya Bonnie. Yako wapi? Au ni ya leo? Kuja hapa Bonnie. Oka hapa Bonnie. Amen. Tuibia hata Bonnie happy birthday. Happy birthday dear Bonnie. Wacha niulize hivi. Kuna watu wengine wanakuanga wamezaliwa Januari. Hebu inueni mikono. Inueni. Ai, kumbe mko wengi hivi. Sasa wewe uko na birthday leo, salimia jirani yako mwambie niko na form. Hata kama uko na keki mwambie leo niko na keki. Si ndio? Haya, wenye wako huko nyuma tuwaambie happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Unajua, tumesikia vile bishop wameanza na kusema hapa. Ate, areshida yana hithi toko yana surprise. Ya ukura kanithani yaki? Akujua pia yako na? Aha. Leo uga. Uga. Hii kazi yote imefanyiwa na brotherhood. Tupigia brotherhood makofi mazuri. Na brotherhood, mara ingine mkadhe bishop wako. Walisema wameona watu wa Amerika ni maramo kila kirathimo giki na ihenya mono ya kanithoyo. Wakati ulisema unataka ile TV ule mzee wa Njohi, alikibia sana kukubalia ile TV. Nao wakasema watakibia kukubalia TV ya saidi ya mwenoyo. Na ndio hiyo wakuletea. Ndio nao wapokee ile baraka, ile baraka watu wa Amerika wanapata. Pia nao brotherhood wapeke. Tupigie brotherhood makofi mazuri. Kabla unenee brotherhood, ningetaka Georges ya kuja hapa. Georges ya taongea. Ako hapi. Ajakuja church leo. Oh. Haiyeyeye. Ekirete dhuti. Dira mwemenya. Georges pamoja na dama wataongea kwa ufupi. Arafu nawe. Sijui utasema leo namna gani. Mudore okudana gya tomae. Wana kene akudio tomae. Mudore kanato lomwela. Wana kene keo lomwela. Mudore okudana gya tomae. Wana kene akudio tomae. Mudore kanato lomwela. Karibu sana hapa Georges. God is good. Another time. Wapi kelele ya birthday ya bishop.
Nashukuru Mungu kupea bishop wetu another year. Tunakupenda sana bishop na tunakuombea na utapata kusherekea birthday ya miaka mingi na mingi na mingi. Tunashukuru brotherhood, mbarikiwe sana. Asanti. God is good and all the time. Thank you Muno. We are so excited. Brotherhood, thank you Muno. Ukoro ona yene murenda kugaya kirathimo o toria ndu acio me America maguri screen ino moni ya magaya kirathimo. Thank you so much for surprising our bishop na Boni. Bishop ni ari ragedia screen ya mwena uri onge na riu tutingikirora na ithuo the our bishop wetarire screen na dari. Thank you so much. Happy birthday our bishop. Happy birthday Boni. Thank you Muno. God bless you. So mfanya kazi ya mzuri. Haya brother udi kujeni hapa mbele. Mbele leo. Nilisema leo hakuna kuketi chini. Leo mwaikaradhi. Najua. Simama tu. Mwambie jirani yako simama tu. Amen. Leo nejoe ni urare. Urare na wedo munene muno. Ulige kanitha wa JCM surprise. Ya kanitha uria gukorwo. No na ithe turamea tutiri akigu tutiri ake ona taro tutiri agaturi andu astara di tutiri akigu turi andu age turamea ithe tukuringa surprise muthenya wa muthe na kiona hena keki na hena TV riu nego kuria na gitio waririe brotherhood okigo kimwetu na ngai ne gukurathima karibu. Amen. Bwana asifiwe. Hey ugo muru no reduce I thank God because I said that this is our year of harvest na nikawaambia ishara ilitoka tukiomba hapa 31st tuliambia Mungu tupatie ishara. Ishara imetoka. Hakuna mwaka ushawahi nyesha mvua Januari paka inaisha. This is a confirmation that it is our year of harvest. No bere anyu dina do few ado atia dwega. Jana tulikuwa dina ya birthday ya Boni. Na tuikarete na uo makirete ki. Na mimi on Monday nikaambia hao unajua if you want ukitaka kuuza moyo wangu mimi usinipatie kitu niweke mfuko niletee kitu kanisani. It's all about God. If you want my heart ukitaka roho yangu irukaruke hivi kama mtoto fanyia kanisa kitu mimi usinifanyie. Mungu atanisaidia. When you do something for church ninajua TV kama hii naweza nikahang kwangu. But it will only serve one purpose, entertainment. But when it is in the church, it is serving God. Na hawa nikawaambia, roho yangu inatamani sana. Kwa sababu mimi upenda kufanya kazi kwa imani. Nikawaambia, nilijenga chuma ya pande hii kwa imani. Vile ambavyo tumejenga pale kwa imani. Nikawaambia, I love acting by faith. Nikawaambia, hii chuma nimejenga. And I believe God, watu wa pande hii. Tukisoma Biblia pale hata watu wapande hii watafanya nini? Watasoma. Na nikawaambia tufanye mchango, tununue hii TV. Nikatumia Elias pesa akanirudishia. Mimi ndio nilianza na tulikuwa tumesema tutoe 10,000. Kwa sababu brotherhood wanakuanga 20, so nilikuwa naona ni 1,200 sababu hii TV inakuanga 257,000. Nikawaambia tuchange. Hawa wakaandika kwa group ati niwape hii wiki wapumzike juu tulikuwa wapi mlisema juu tulikuwa ati juu tunarudisha watoto shule niwape hii wiki wafanye nini uguo ni kwafaga gundu wiko itari homaga ekirathimo mewika deriwo ndimareke macokie ciana shukuru. But brotherhood, I want to tell you this. Hinyoria
wa umirehe Kristo ukihonia mutumia korwo ni ndihinya heto ni ngai uroima theini wakwa urute bitha theini wanyu ngufagite kurira tene ogu ibu ona kihunjo anga ni gucenjia twandike ngai ni akagiria andu maitho I am so happy. Asante ni dama na wale wengine dungu tutida nawe ukirite utahinga na dunge ndari gu muthiru cini ndacuka ngari yakwa haya ayo the niyo manya mukira ndari gu matingirite kanitha ni ndagiciria no uri na raja kumera mwe smart ndaje kuga dungu thuti kwanja mudu wa makia ni patu kupatu patu damuri patu thuti umuthi dori ya judges dori ya judges umuthi ni waigirira muno huu ni mukumenyaga harioka gaudu murika farodhi farodhi is my neighbor na daumara tene giharia daigua ni arumia ngari na oima tari go varothi tene uguo to riria tokete JCM rigia bia PCA na kuraga nya umuthi thae mwena nuthu ni go varothi uma dage sira hii noga enaga thafari to ni athia muno uguo nawe no uramenyaga undu uyu asum tatika kudora todo ni wamenya ama undu mari uri coka wike bara ithango JCM I love you so much. Niho ya rilagu muhoera. Di muyo kana itari muoyo. Mutikana tige kwedana. Na mumana gerelie. Na kugigoka mundu. Ukeda kumu amurania. Mukage ya na uge. Dakana mutahe. Tireo tugerete ya kwedana. Na kuigua ni ratha reke itumegere nginya muthia no tukona maciaro na no tukona matunda kungioka guku mundu tari muonoku akaheo giti kungioka murevi aganyitwo ugeni na wendo kungioka mumaraya akanyitwo ugeni na wendo wira wa kanitha ni kwamukira andu tacio kungioka mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa agafango haha asagure matikana thinikanio kungigoka mundu wiwathe akaigwo haria mumwigite na wendo mwendanage my message my birthday message toriai wendo amen muturie muturie wendo when you look around waroro cio murigaini ndukone muthini see your brother he gafuku gange ndirathoma kabara ya Amerika mujeshi umwe ahuritwo rithathi agakua nake mujeshi ungi akamwoya akamwigirira kiande akandika he is not heavy he is my brother kuanaga yugo when you look around see your brothers and also see your sister nini njui thutha wa nduma nene ni gukugia utheri na ithuothe no tugakena amen ithuothe no tugeka atia no tugakena and as your pastor I promise you that I shall not fail you I will never I will always show you the way nike muona ngika maundu nigetha ndimutongorie ndimuonie because a leader the work of a leader is to lead nikio muona ngikondu nigetha muonera ndireka sometimes do gota gutariria andu uri urenda gwika no weka mona nimegukuma thutha to ni marona kuria marorete ni tukuma rugari ini uyu na nie ni njui turikaraga wega muno guku this will be the most beautiful church in this area na gutiri mundu utarenda kuingira ku tiri mundu utarenda kuingira guku amen ndenda kuhoera andu aya turia imaru
mutigeje kogu. Fanya kama baba yako wewe. Piga magoti kama baba yako. Nini? Jitikiria ituhoere andu aya. Toruga ya muheire. Api Mr. Charles, unafaa kuwa hapa Mr. Charles. Na Miss Charles, kujeni. Mwakosio mro na twakite. Mwanake wapi Ken? Ken amekuja kanisa leo. Ako wapi? Kuja Ken. Mwanake yoyo niwe first born ya Mr. and Mrs. Charles. Mwakore ya mro na guku tugiaka. Mudhuri yoyo atushoreire mwakosio wothe furi. And number two, atidaga guku. Wapi David? David ni afati gukorwa. Wirocio othe murona ni wira wa David. Mutikahuthagia andu. Andamukanirie kuhuthagia andu. That structure yothe ni David urutite wira na anake yake. Na anake acio ni muwi. Anake acio ni muwi mathomeire gucinirira kanithaini uyu. Tutekumarihia. Devia kama dhomi dhia fure. When you equip people, nume mego soka mataithie. Anake ashione, devia kora go now. Ni area ma dhomi ile welding, JCM Skills Center. Nademu ile, uyo na kone kuhuruka no gomodhi. Makete structure no utuko na mudhenya. Thai komisio utuko, magako mahali ya Lordstone. Kuma mudhenya wa mandi. Aya matiri mauma jaageti ile usiku na mchana hado wagaguthie wega makamomora. I want to tell you ridio ga teithia mudu niwe beigira muthitho. Praise the name of the Lord. Mr. and Mrs. Charles gaya muradi menegociara mwechiragia mwathomithia mwana wanyu. He turned to be ours and engineer Ken, we are so happy. Na nyubeno yone, design yone, nenyumu. Nore ya wote ture dagweka, Ken, alarora, otukona mudhenya. Netodo, otu gata wa mwadhani. No, jariye mauduma iki, when I'm so happy, jaragi ya muno. No, itekirai, tuwele kereli ya nduwaya, gaya haire, tapilas. Moko, aduwaya, ni aduwa fata, leke hitu mahoe. Mwadhani, tori oturaga muoyo. Nikwenda gugutia muno na gugucokeria ngatho ni tondu wa utwenda. Werire Musa ndagutuma Misri ukangirire andu akwa. No kimwira ni gukuhe andu aria muguthie nao na aria mari kunyitagirira na aria banoga kwambararia moko maku ukihoya. Andu acio ni mari kunyitagirira moko. Nigetha dukana noge. Riria tuokire aha mwathani nwarehiria thuri aya na atumia aya magitueka Haruni magitueka Joshua